Okay. Si mwingine ni Thomas Philipo hapa tena, alimaarufu kwa jina la Profesa Thomas Philipo. Bado tunaendelea na mafunzo yetu ya blockchain technology kupitia kipengele kile cha cryptocurrency. Maana blockchain technology na mambo mengi, lakini sisi tumejikita zaidi kwenye eneo la cryptocurrency. Sasa tunaendelea na platform yetu hii ya Binance Exchange Wallet ambaye ni wallet kubwa sana inayoongoza duniani katika ubadilishaji wa sarafu. Sasa tumejadili vingi, tumeangalia platform features, tumejaribu kuangalia baadhi ya vipengele vya muhimu, namna kuconvert, namna kutransfer pesa kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine, labda kutoka kwenye funding wallet kwenda kwenye spot wallet, na kutoka kwenye spot wallet kwenda kwenye future. Sasa leo tuangalie kitu kingine ambacho ni muhimu sana. Namna ya kudeposit na withdraw. Kwa kuwa tulishagusa menu nyingi za Binance, nikisema menu ya wallet mtu anaielewa. Sasa kuna njia kuu 4 za kuweza kufanya transaction. Kuna njia ya address, hiyo ndio njia kuu au njia mama katika teknolojia hii ya cryptocurrency, na kila sarafu ina njia hiyo. Lakini pia tuna njia ya P2P, yani peer to peer. Ili ni makubaliano ya watu wawili mnakubali kufanya biashara kwa ajili ya kufanyana transaction. Mmoja anapokea, mwingine anatuma fedha. Mwingine anapokea cash mkononi, mwingine anapokea cash kwenye wallet yake. Hiyo ni P2P na kila nchi ina mawakala wake. Sasa nitajaribu kutoa mwongozo kwa namna kuweza kudeposit kutumia address, lakini njia nyingine pia ni njia ya email. Kuna kudeposit na withdraw kwa kutumia email, na njia nyingine ya mwisho ni njia ya benki. Ni njia kwa kadi ya benki, unaregister humu then unafanyia transaction. Sasa bila kupoteza muda, nianze na njia moja ya address. Unakuja kwenye menu ya wallet, unabonyeza wallet yako hapo. Hapo kuna neno deposit. Alafu pale juu pameandikwa overview. Sasa ukiendelea kuscroll zaidi, utakuta ile 100 moja kwa moja kwenye spot, lakini nakwambia deposit, withdraw, transfer. Sasa wewe utabonyeza sehemu palipoandikwa deposit. Utabonyeza hapo. Hapa nakwambia kuna crypto na cash. Ukibonyeza cash unakutana na hizi fiat currency. Hizi ni pesa za kawaida, fiat. Kwa wale ambao wanafuatilia mafunzo yangu ya blockchain technology, nikizungumza fiat ya currency inakuwa sio kitu geni kwao, lakini sisi tunataka tu deposit crypto. Sasa unataka udeposit au utumiwe coin gani, inategemea na huyu mtu ambaye mmeelewana naye. Kama ni agent atakuonyesha coin ambazo anazo, na uzuri huko kuna conversion. Ina maana hata kama hana anaweza kuconvert na zeni akakutumia. Sasa mara nyingi huwa tuna deposit stable coin, zile ambazo ziko backed hapo na dola. Kwa mfano hapo unaona kuna USDT na tuna BUSD na zingine nyingi tu. Sasa sisi tuenda moja kwa moja kwenye USDT. Utabonyeza. Kibonyeza USDT hapo, kama kawaida wallet yetu ndo kama unavyoona hapo. Hizo ni network, kuna TRC, Tronsio, kuna Binance Smart Chain, BEP20, na tunazo zingine unazoziona Ethereum, na tuna Solana na zingine nyingi. Kwa hiyo maarufu kabisa ni hizi mbili, TRC na Binance Smart Chain. Sasa angalizo ili uweze kutunza pesa zako, uweze
kutumiwa pesa bila upotevu au bila kupata loss. Wewe tunaposema kudeposit, maana yake una receive coin, lakini unapo receive coin, yule kule kama ni agent au kama ni yoyote yule ambaye mmekubaliana naye, yani kutoka kwenye Binance account moja Binance kwenda kwenye account nyingine, aidha inawezekana ni za kwako zote, una account mbili, labda unataka kujamishia pesa mwenyewe, utafuata mchakato ule ule. Wewe huku unaingia kwenye deposit kwa lugha nyingine hapa tunasema kama vile ku receive, yani una receive coin, maana yake una fund ile coin itoke kwenye wallet nyingine ingie kwa zipokea. Halafu yule kule ata receive pesa halisi ambayo wewe umemtumia kwa M-Pesa, Tigo Pesa au account ya benki. Yeye anapokea pesa halisi. Alafu yeye ata withdraw, akiwithdraw maana yake zinakuja kwako. Nafikiri umeshanipata hapo. Tunaposema kudeposit, maana yake unataka coin ziingie kwenye wallet yako, exchange wallet yako. Kwa tafsiri nyepesi unasema umereceive. Unaona? Sasa angalizo. Ukibonyeza TRC20 hapo, kama ndio umechagua hiyo. Hii hapa chini kuna kitu kiko kama link unachokiona hapo chini. Hicho kimeanza na TKP hapo kwenye deposit address. Hiyo ndio address yako, hiyo ina act kama account number. Utaikopi na kuituma. Kwa huyo mtu anataka kutumie. Afu yeye ataenda kwenye deposit. Account yake ya nini? Ya Binance. No, yeye ataenda kwenye withdraw kwenye account yake ya Binance. Then atapaste hii address, afu then atakutumia pesa atakutumia coin kulingana na pesa ambayo umemtumia. Kwa mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kupokea coin zako. Lakini kama utamtumia TRC20 na usimwambie kwamba nimekutumia TRC20, ukajisahau ukamwambia nimekutumia Binance Smart Chain, uzuri wao ni expert. Address za Binance Smart Chain huwa zinajulikana, zinaanza na 0x. Sasa kwa mtu ambaye sio mzoefu, yule ndo anaanza, anaweza kaenda katuma moja kwa moja. So file pesa itaenda, lakini haitaingia kwako, itaenda kwingine. Lakini kwenye Binance huku kuna namna pia ya kuweza kubackup. Kuna namna ya kuweza kurejesha ile pesa ambayo imepotea, lakini hiyo sasa ni teknolojia nyingine au ni mafunzo mengine zaidi ya haya ambayo tunaelekezana hapa. Na vitu hivi ni vigeni. Usio kama mtu ana masters na degree, amesoma sijui uchumi, kasoma sijui nini, ukazani kwamba hivi vitu atakuwa anavifahamu. No. Hivi vitu ni special kwa watu wachache. Unaona? Kwa hiyo unapaswa makini juu ya hilo unapotaka kufanya transaction katika mfumo huu. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kupokea coin zako kama utampa maelekezo sahihi yule mtu. Utaambia mimi nimetumia network ya TRC20. Hilo ni la muhimu sana. Lakini kama ni network nyingine, let's say hiyo USDT, labda ni Binance Smart Chain, naibonyeza hapa. Address yake ndio hiyo hapo. Utaikopi, utamtumia katika mfumo ule kama ni WhatsApp, email, Telegram au hata message ya kawaida, ni kulingana na jinsi mtakavyokubaliana. Yeye kule ataenda kwenye withdraw, then atakutumia coin kulingana na pesa mliyokubaliana. Mpaka hapo utakuwa tayari umefanikiwa kufandi. Yaani umefanikiwa kudeposit. Kudeposit maana yake unataka coin zikae kwenye wallet yako, labda wallet yako iko empty. Sasa unataka zikae, maana yake unazipokea, una receive kutoka kwa ule pale. Alafu yeye anasendi. Yeye anakuwa anasendi. Unaona kule yeye ataenda kwenye withdraw, alafu zeni anasendi. Unaona, nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Lakini kuna coin zingine kama Bitcoin, kwa mfano kibonyeza hapa, zenyewe huwa zinakuwa na address yake kabisa, kama hiyo ya kwanza unayoiona hapo juu. Hapo juu kabisa, choose network. Hiyo network iko special kwa ajili ya Bitcoin. Ukibonyeza hapo, yenyewe iko namna hii. Unaikopi na kumtumia ule mtu, yeye atakutumia. Au
Sio lazima utumie tu hiyo hapo. Kama niyo Bitcoin, unaweza kutumia hata hii Binance Smart Chain. Ukitumia Binance Smart Chain, unaicopy address, unamtumia yeye, lakini unamtaarifu, ninataka unitumie Bitcoin za shilingi kadhaa, unaona zile thamani ya dola kadhaa. Yeye atakutumia, lakini utamtaarifu, ndio sijatumia network ya coin husika ambayo ni Bitcoin. Utaambia nimetumia network ya Binance Smart Chain. Mzigo utaingia kama kawaida. Coin yoyote inaenda kwa sarafu yoyote. Anyway, coin yoyote inaenda kwa network yoyote, kikubwa tu ziwe zina mechi. Kwa mara nyingi huwa wanapenda kutumia mbili. Wanatumia TRC na wanatumia na Binance Smart Chain. Kwa mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kudeposit kwa kutumia nini? Kwa kutumia address. Na address ndio njia mama ya kiteknolojia. Sasa tukirudi kwenye upande wa withdraw tunarudi pale pale. Pesa itakayoingia utaikuta kwenye hiyo ambayo umedeposit, utaikuta kwenye spot wallet moja kwa moja. Hautaikuta kwenye funding wallet, wala hautaikuta kwenye future, wala kwenye nini. Utaikuta kwenye spot wallet. Ukija kwenye withdraw, hapo kuna neno deposit, ndo ambalo limefanywa kazi. Tuna withdraw, tuna transfer. Sasa sisi hatu transfer, tunakuja tena kutuangalia kinyume chake, tuna withdraw. Ukibonyeza hapo withdraw, kama kawaida, huku kuna cash na huku tuna fiat. Una withdraw nini? Una withdraw labda USDT au coin yoyote. Hapa chini amekupa means mbili of transaction. Sasa hii means nyingine bado sijaitolea maelezo yake. Ya kwanza hapo ni send via network, na tuko kwenye eneo hilo hilo. Kwa sababu kule tulikuwa na deposit kwa kutumia network, na hii clip ni special kwa ajili ya kukuelekeza wewe namna ya kudeposit kwa kutumia nini? Network, na withdraw kwa kutumia network. Kwa hiyo hatutaenda kwa kutumia njia ya email, kupokea pesa kwa njia ya email, au kwa kutumia phone ID, kwa kutumia phone au kwa kutumia ID. Hiyo sita bado hatujatengeneza clip yake. Kwa hiyo wewe utaenda moja kwa moja kwenye via network kama kawaida. Hapo juu hapa palipoandikwa address, manake yeye atakuwa amekutumia. Yeye kule atakuwa ameenda kwenye deposit, amekopi address yake, amekutumia kama ulivyomfanyia sasa, ulivyomtumia. Atakutumia kwa WhatsApp, kwa email, kwa Telegram, inategemea na jinsi mtakavyokubaliana. Utaipaste pale. Ukisha paste pale, hapa chini patatokea kwenye eneo la network, patatokea network moja kwa moja automatic yani. Unaona? Utachagua, nimebonyeza hapo, utachagua network yako. Yeye kule ameshakwambia nimetumia network fulani, kwa utachagua network husika. Hapo utaweka kiasi. Kwenye kiasi ni vyema ujizoesha kutype kuliko kubonyeza max unapo deposit. Maana pale juu pameandikwa neno send USDT. Hatu receive tena hapo kwa sababu tuko kwenye withdraw. Unamtumia yeye na yeye anakutumia pesa halisi kuingia kwako kwenye mfukoni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Unaona Kwa hiyo ni kinyume chake sasa. Wewe ulitoa pesa halisi ukamtumia yeye, alafu yeye akakutumia coin, maana yake ukadeposit ukafund. Hapo maana yake unazipunguza. Kama ulikuwa na coin 1000 za dola 1000, maana yake ukiwithdraw dola 200, maana yake zitabakiwa 800. Ndio kitu moja tunachokitarajia hapa. Utalazimika kutype hapa kama ni 200. Kama ni 200 una type. Unaona Kama zipo mzigo utahama. Baadaye unaruhusu withdraw, then unafanya confirmation tu. Zile ni procedure za kawaida. Ukibonyeza neno max kama alivyokwisha kuelekeza hapo nyuma, ukibonyeza max, coin itaenda, lakini zitaenda zote. Kwa hiyo unapaswa kuangalia hapo. Unaona? Kwa mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kudeposit na kuwithdraw. Mpaka hapo nafikiri utakuwa umenielewa na umeshajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo kama utakuwa na swali na hoja zozote, basi utanifuata nyuma pazia, kwa wewe ambaye umefanikiwa kuangalia kipande hichi cha tutorial. Thank you.